mwambia pia mimi ni mamwa nije nikuone wewe mama angu. Mama wewe mwambie tu aende kama ndio kwenda au urudi tu kweli. Aya mama angu niwekee kideri na supu. Au sijali wale nimepika sufuria imejaa. Nasikia mama angu hivi kaniwekea kideri mimi mamwa pia naenda kumuona mama angu. Wewe mruhusu mamwa naenda kumuona mamako. Watoto wabaki na mama yao. Ah! Niondoke. Sasa unaenda wapi baba yako mwenyewe alishakufa miaka mingi nimeisha huko unaenda wapi? Unafikiri mimi ni yatima? Naenda kwa mamangu. Kwa taarifa yako. Mamangu kwenda kwa mamako. Nina mama eh. Mamangu kwenda kwa mamako. Naenda kwetu nimekuachia watoto ulee. Subiri, si unataka kwenda kwa mamako? Naenda kwa mamako. Hamna tatizo. Subiri. Hivi nadhani mimi mwenyewe pia nilifiwa. Mimi mwenyewe nina mama kibonge. Hello mama. Mhm. Hello. Hello. Mama hivi unanipata? Nakusikia vizuri. Huu mke wangu hapa kazingua kaamua kwenda kwao kumuona mamake. Na sasa si hata huko na mama. Ndio namwambia pia mimi ni mamwa nije nikuone wewe mama yangu. Ehe mama wewe mwambie tu aende kama ndio kwenda au urudi tu kweli. Aya mama yangu niwekee kideri na supu. Au sijali wale nimepika sufuria imejaa. Nasikia mama yangu hivi kaniwekea kideri. Mimi mama pia naenda kumuona mama yangu. Wewe mpuzi mama unaenda kumuona mamako. Watoto wabaki na mama. Waende wamuone mama yao. Sasa mimi naondoka, acha niende. Hapana mama. Ah! Niondoke. Kila mtu aende kumuona mama yake. Wewe hivi mko wangu nazingua ujue. Nenda kumuona mama yangu. Wote wote kwetu. Ah! Mwendo. Wewe niachilie. Watoto baki na mama yao. Hapana tuende. Wewe mama yao. Wewe mwenye mpuzi. Usinishike. Watoto wabaki na mama yao. Naenda sote. Watoto wabaki na mama yao.